Jamani, kuna story leo napenda niwaambie. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunisimulia. Yaani conscious can kill a person. Guiltness. Yaani mtu unakuwa unajihisi guilt mpaka unaweza ukajiua. Kuna rafiki yangu ananiambia alikuwa na rafiki yake. Yeye alikuwa amemuoa mke wake, walikuwa wanapendana sana. Yaani sijui ni nini atake asipewe. Hata bila kuomba saa nyingine. Anapelekwa out, anapewa hela za shopping, anapelekwa vacations. Alikuwa anapendwa sana. Lakini mwanamke kumbe alikuwa hajamalizana na kidumu chake, hajamalizana na viporo vyake, na ndio juzi nilikuwa nasema. Alikuwa hajamalizana na viporo vyake. Kwa hiyo yeye kaolewa lakini bado anaendelea kupasha viporo. Yeye kaolewa lakini bado anaendelea kuwasiliana na mpenzi wake wa zamani. Ndio yale nilisema nimeolewa alafu bado nampenda ex. Yaani wewe umeolewa alafu bado unampenda ex. Sio sawa. Yeye akawa ameendelea na ule ex wake wa zamani, kumbe mwanaume anajua. Unajua kuna vitu unafanya lakini unakuwa unafikiri unamfanya yule mtu anakuwa unamuona mjinga. Yaani you're making a fool out of him. Unamfanya mtu anakuwa kama mjinga. Kwamba ajui huyu ni bongozozo. Lakini kumbe unakosea sana. Kuna mwingine anajua kitu alafu ananyamaza. Sasa huyu baba alikuwa anajua kitu alafu ananyamaza. Sijui inawezekana. Yaani wakati naongea naomba wewe kama iliwahi kukutokea kwamba unajua ukweli na huo ukweli unakuuma sana lakini umenyamaza nao. Yaani is it possible? Inawezekana. Yaani naomba uwe huru kuandika kwenye comment kwamba labda kama wewe inawezekana. Wewe mtu aliwahi kufanya hivyo, mtu akaribia kwa wewe. Inawezekana. Basi akawa amenyamaza muda mrefu tu lakini anaendelea kumhudumia, hajawahi kumuuliza chochote, anaendelea kumhudumia. It's a real story. Sio kwamba ni hadithi, ni story kabisa ya ukweli. Hata kubaki sasa mwanaume baadaye akaona kwamba sasa hivi ni wakati wa kufanyaje? Retaliate. Akawa amesafiri, akamwambia mpenzi wake, mke wake kabisa alikuwa amemzaa kabisa. Akamwambia mimi nasafiri. Aliposafiri kaondoka zake, huku nyuma mwanamke kama kawaida anaendelea na mambo yake ya ajabu. Mwanaume kumbe hajasafiri wala nini. Alikuwa anataka tu kuonyesha kwamba sasa mimi kwamba najua. Na kweli hakusafiri, mwanamke kama kaida yake wakakutana kwenye ile hoteli kama kaida yao sehemu yao, na mwanaume alikuwa anajua. Alichofanya alienda paka kwenye ile hoteli, alichofanya sasa ni kwamba tu aliwaona. Alionyesha kwamba amewaona, kwamba nimewaona. Na alipoona na kweli tu hakusafiri, mwanamke kama kaida yake wakakutana kwenye ile hoteli kama kaida yao sehemu yao, na mwanaume alikuwa anajua. Alichofanya alienda paka kwenye ile hoteli, alichofanya sasa ni kwamba tu aliwaona. Alionyesha kwamba amewaona, kwamba nimewaona. Na alipoona akamsalimia tu, akaondoka zake akarudi nyumbani. Sasa conscience mwanamke alipata shida sana. Alikuwa anaumia kwa sababu alifika nyumbani akawa anatamani hata ajiseme. Anatamani ajizungumzie. Anatamani ajielezee. Yaani kama jibu naliona alikuwa ameliandaa. Na nafikiri alikuwa anataka kumwambia it's not what you think. It's not what you think. That's what we have always. Hiyo nafikiri ndio alikuwa anataka amwambie. Lakini mwanaume hakumuuliza chochote, hakumpa nafasi. Kwa hiyo alinyamaza kimya. Ndio kwanza anamuuliza uko sawa? Umekula? Kuna kitu unahitaji? Mpaka kesho yake. Kuna kitu unahitaji? Aenda kazini anarudi, mwanamke anajua baba ataniuliza akitoa kazini. Ilipita wiki moja hajawahi kuuliza chochote. Mwanamke alizidi mwanamke aliona dunia inageuka juu chini. Mbona mwanaume asemi? Ananipangia mpango gani huyu? Ananipangia mpango gani? Kuna bomu litalipuka hapa muda sio mrefu. Yaani unakuwa una feel guilty mpaka unahisi Mungu wangu hapa haiwezekani tena. Yaani in 2 weeks at the end of the day yule mama alijiua. Alifariki, alijiua. Kwa nini alijiua? Ni guiltness ilimuua. Conscience yake ilimuua. Alijua alichokuwa anakifanya sio kizuri. Na kama unajua kwamba hichi kitu sio kizuri, kwa nini unaendelea nacho? Okay. Kwa nini ulikuwa unakifanya the first place? Kwa nini? Ndio maana mimi nikasema, wewe katika maisha yako usio unaishi maisha unapanga kumuumiza mtu mwingine. Usimuumize mtu mwingine. Ishi maisha tu mazuri ambayo hutakuja kumuumiza mtu mwingine. Ni mbaya sana. Wewe kama uko hujamalizana na mambo yako, sio lazima. Wewe ungeacha, ungesema bana ni siku tayari. Lakini kama umeamua, the end of the day wewe tu inabidi ujiambie ukweli. Enough is enough, kwamba sasa nimeamua kuachana na hiki, sasa ndo naingia ukurasa mpya, nafungua ukurasa mpya. Lakini uliamua kufunga ukurasa ambao ukuwepo, usifungue ukurasa mwingine. Kwa sababu hii ni maisha ambayo unaishi, kwa maisha ambayo unamuumiza mtu mwingine. Na wewe hautabaki salama.
Sasa si umeona, sio kwamba mwanaume amempiga, amemuua, amemgombeza, hapana, tu ni yeye mwenyewe kajiua. Sasa kwa kuna faida gani? Ndio maana mimi nasema kwa kweli, yani kama unafanya maamuzi, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama unaona bado, achana na habari mpya. Ukitaka kuanza habari mpya, basi malizana na habari za zamani, na ndivyo ambavyo inapendeza zaidi, itapendeza zaidi, to be sincerely. Basi naomba uwe huru kucomment kama jambo hili wewe lishai kukukuta, au kuna mtu aliwahi kukufanyia, au uliwahi kumfanyia mtu in any way. Sasa na pia usisahau kusubscribe on my channel to support me and put on your bell, your notification bell. Nikiwa na posti, you'll be the first to know. Yeah. Basi niwatakie siku njema. Do take care of yourself and be a good person. Bye bye.